Vijana wetu wameisha. Kwa kitanda, instead ya kulala kwa kitanda juu, wanalala chini. Wamama ndio wanalala juu peke yao. Ukienda shule zetu zote, the classrooms are empty. Hata hii magavana hizi dimu na shida mkiweka pesa is nonsense. There are no children. Because this ethanol inakuja ikiwa mixed, inamaliza all the systems kwa hii vijana wetu. All the batteries are down. Hata ikiwekwa charge, they cannot pick. So, our women are crying. And that is the truth. You know, many people don't want to say the truth. Me, I'm a truthful man. I say the truth. The truth. It's a bad situation. And this cannot happen.